Jugatia ni tijabada kuona na maitho kunyitite na kuigireire goko ciande we yaike no menyereire na thegio na wamithapia no irinunga Joy wa masaria geithiko hari ori reke kunyiti ogeni thiini wa safari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi ndieri muthe thiini wa county ya Kiambu guku turungamite gwitagwo Juja Farm guku nikuo tukite nigetha twariririe maingi megi urimi wa nguku cia matumbi na umuthenya wa umuthi tutigukorwo tukiariria muno ati urimi uyu urimagwo na njira iriku no ngwenda ngutware cukuru ino ni cukuru ya arimi ugo ndauga ni cukuru ya arimi ni tondu wakuwe waneririria guthoma gukorwo kimenya hihi ni ati ungihota gukorwo kirithia nguku ciaku cia matumbi ni ati ungihota gukorwo githondeka profit na muthenya wa umuthi ni tugukorwo tugitaririo ndeto icio na ingi nyingi muthenya wa umuthi ri mugunda uyu witagwo Ecstatic ugo niguo ndawita Ecstatic Farm nikuo tukite nigetha tutaririo ni mundu ugwitwo Glashon Agola na muthenya wa umuthi tugukorwo tugitaririo atiriri ehi ambiriria atia na ni urimi uyu ri nena uria we ungihota gukorwo wina umithio wa gukorwo atiriri ka space gaku kaigana atia urenda kuruta matumbi maigana atia thoko ya matumbi rutwaraga ku na ndeto ingi nyingi ta icio tutietinda haha cai na karara reke tuigire guku gwitwo Ecstatic Farm tutaririo maya na magi maigi atia ketuga ni hamwe ati twaririe juge atia nie na jatijaba ndakuona na maitho dayo ukatuthie tugacemania na Joy wa macari uri okumuona ngeithirie sana ati juge atia nie na tijaba ndakuona na maitho. Habari yake? Nzuri sana. Uko salama? Niko salama. Asante sana. Mimi wananiita Kimiti Gitau. Wewe wanakuita nani? Mimi naitwa Glashon Agola. Wewe ndo Glashon Agola. Nimeisema vizuri. Glashon Agola. Correct. Asante sana. Nataka tukaribishe pale na utuweze kutueleza tulipo na shamba vile linaitwa nimeita Ecstatic. Yeah. Tukaribishe hapa Ecstatic Farm. Asante sana, nimewakaribisha katika hii shamba yetu Ecstatic Farm within Juja sub-county. Yes. Call it Momba area. Yes. Main thing we're doing here and just for main thing apart from producing eggs. Yes. We are training farmers and we have a vision and a mission so that one of the farm that maybe will be one of excellent training for poultry farming, also producing a high quality of eggs, and also to support even youth in issue of employment within the society. Very good. Mwiroreri ati undu tagaja ndienda tukinyukie imwe kwa imwe nigetha wacha nishike vizuri. Agola. Yeah. Ni yero amara. Agola L. Ruomere turega thina kaero nara nikio ndiamuria kana ni Agola kana uria getu bata ni tuguthoma umuthi ukatuthie tugathome tongoria na ni ngume thutha hapa naona kazi Sitwaenda kurikira thiini wa guku kundu gugwitwo kwa nguku na rikuo ndimenda twambiririe rugano ruru rwa Ecstatic mmeanza vipi? Kwa kwanza tulianza before tulikuwa tunafunza wakulima huko nje kwa kupitia organization called by DigiCow. Later on tuliona inafaa tukue na shamba yetu ambayo tukifunza wakulima pia wanaweza ona vile tunafanya. Tunawafunza lakini pia practically pia wanaona. Nataka tuanzie na structures. Kwa wale wakulima ambao wanaenda kuanzia structure ya kuku wa mayai inafaa kuwa namna gani? Kwanza kama mwenye anataka kuanza si lazima ikuwe na jumba kubwa kama hili, lakini unaanza na ile kidogo. Kwanza number 1 lazima ujue space ya shamba lako inatoshana aje. Ukishajua pia unaangalia mfuko yako vizuri, unataka kuweka kuku kiasi gani, hiyo itakuonyesha aina nyumba unafaa kujenga ama size ya nyumba unafaa kuweka. Na pia muhimu sana ukijenga nyumba kuna direction lazima uangalie wakati unajenga nyumba. Kama hii yetu ukiangalia madirisha iko east west orientation, so that one inasaidia ili upepo ikikuja haitasumbua kuku kupumua na inaleta ugonjwa ya homa, na hiyo itakukosea wakati wanataka kutaga, matokeo haitakuwa vizuri. Also tunaangalia ukijenga nyumba lazima iwe place hakuna barabara karibu, hakuna miti karibu, hakuna mtoni karibu, kwa sababu mtoni inaleta baridi, barabara kuna kelele kila wakati, na kuku ni kama binadamu
kelele italeta headache, kitu kama headache, then production will not be okay. Yeah. Sasa tumeshatengeneza ile chumba. Nataka tuangalie upande wa chini. Tutakuwa kuna wale wanaamua kama nitaweka sawdust, kuna wale wataweka rice husk, na kuna wale ambao maybe wataamua ikae tu floor bila anything. Wewe kama mtaalamu unaweza sema ni njia ipi nzuri ya kuweza kuweka? Mimi binafsi kwa kila ambacho nimejua na kila ambayo inafaa, ufai kuacha floor ikue tu hivyo, sababu vile nilisema kuna baridi. Baridi inaleta pneumonia kwa binadamu, hata kwa kuku pia wanapata pneumonia. So usiwache floor bila kuweka kitu. Tunaweza penda uweke sawdust kwa sababu hiyo ina prevent baridi kufika kwa kuku, na pia inasaidia kuku kuji-entertain so that hakuna ile kujikula wao wenyewe. So inasaidia kwa njia mingi. Na rice jams, kwa utaalamu wangu, si semi rice jams ni mbaya, lakini hatufai kutumia sana sababu kuna effect yake kubwa sana. Tukielewa mahali kuna mchele, kuna mandege, aina za mandege tofauti tofauti wanakuja pale, na hayo mandege wanaleta ugonjwa kwa rice jams. Ukileta kwako, hiyo umeleta ugonjwa kwa shamba. That's why most of farmers, we don't recommend rice jams itumike sana. Yeah. Haya, kwa wale kuku ambao sasa hivi unaenda kusema kwamba utaweka kwa hiyo chumba yako, kuna spacing ile ya tunasema kama hapa utaweka kuku wangapi kwa space inatoshana hivi, ina meter square? Okay. So that one tunafanya, we have two types of kuweka kuku. Tuna layers na kuna broilers. Yes. So by the time unafanya hilo, lazima ujue ni kuku gani unataka kuweka. Kama ni broilers, we have 1 by 1 feet, of which that one, hiyo space iko sawa na broilers. Ukikuja kwa layers wanapenda kutembea, they need some space. So you may put 1 by 3 or 2 by 1 so that wapate space ya kutembea na kuchokora wakikula. Hiyo ukifanya free range, kama yetu ni free range, we don't use cages. Yeah. Kuna wale vifaranga ambao wanaweza endea alafu ukute ya kwamba wengine hawajafikishia ile weight ambayo inayofaa. Kuna wale ambao pia watakuwa na deformity. Kuna wale ambao maybe watakuja useme ya kwamba huyu inabidi tumweke in seclusion. Hebu tueleze hiyo, mkulima wakati amepatana na such scenarios anafaa kufanya nini wakiwa kuku wa kwanza? Okay, kama kuku imeletwa wakiwa na shida kama hizo, kitu la kwanza ni we do isolation, then you check if the number is too high, we talk to the company, then they compensate. Wanakuleta wengine. Okay. Yeah. How turareherwo horo wigi nguku ingi hau ni tukomba guikiria no ni turacokereria thutha wa kaida atari kuraihu nigetha twendere kwaria mau na mangi maingi tukae kuhutia mutambo ucio ni turacoka thutha wa kaida atari kuraihu. Good, gicunjĩ-inĩ gĩkĩ nĩko tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa nĩ wagĩrĩkia kũgĩra ngũkũ yaku kuma kũrĩa ũrakĩgũra na ushaendea wale kuku. Baada ya kuja na wale kuku, kuna brooders ambazo utatengeneza ama kuna utakuja tu waachilie ili waanze kuwapatia chakula? Okay, kuku ina depend. Kuna wakulima wanachukua kuku wakiwa miezi moja, kuna wengine wanachukua kama kuna miezi 3. Lakini kama sisi hapa tunaona mkulima anafaa chukue kuku ikiwa na siku moja, ili ufanye zile mambo zote unafaa ufanye kwa brooding period, so that hiyo ukifanya kutoka na kuku kwa brooding, unajua kama ni vaccination, umejua umewapea zote. Ukitoka hapo unajua starting growth yao, unajua venye iko. Na ukileta kuku akiwa siku moja, lazima uweke kwa brooding. And brooding lazima uweke joto hapo, like inafaa ikue from 31 to 37 degrees, hiyo joto, ili wasaidie wasipate baridi na wagonjeke. Tueleze kwa wale ambao wanaamua ya kwamba mimi nitaenda ninunue hawa vifaranga kama wako almost about kutaga mayai, wengine anasema kama 2-3 months, I mean a month old. Hebu tueleze nao wakichukua inafaa wachunge hawa kuku namna gani? Okay, wakichukua kuku wakiwa 1 month even period to laying, kitu nafaa wafanya wa kwanza, wakileta kuku lazima wafanye observation na wa monitor monitor ili waone ile kuku ambaye haiko sawa.
wakati hiyo then wafanya isolation. Pia kwa sababu during transportation anaweza pata ugonjwa njiani na kuje kiwa nao hapo kwa shamba. Na pia ukitaka kuchukua kuku kama hiyo, lazima uende kwa mkulima akuonyeshe zile certificate za vaccination, ukuwe na hakika au kuku wamevaccinatiwa na ugonjwa itawapata kirahisi. Hiyo tu. Chakula tutakuwa tumejipanga namna gani kwa wale kuku wakisha kuja? Tutakuwa tumejipanga vipi kwa mambo ya chakula? Kwa ukulima chakula ni muhimu sana. Unaweza pata kuna kampuni tofauti na chakula ambao unapea kuku. Kama umepea kuku chakula X na mwingine upea chakula Y, kuku utaona wako tofauti sana. Kuna chakula ukiwapea watakuwa uniform growth, wengine watashindana, some will lack even calcium na utaona wanagonjeka na kufa. Sasa kwa chakula ukitaka kufanya ukulima, unahakikisha chakula utatoa wapi, kampuni gani, na hiyo chakula unapeleka kwa test uone kama imebeba all things inafaa kuwe ndani ili kuku itoe matokeo mazuri. Tunaangalia changamoto zipi za ugonjwa maybe zile ambazo unaweza kumbana nazo kama mkulima? Hygiene and biosecurity, mkulima akiweka hiyo uko sawa kabisa. Ugonjwa ambayo inaweza kuja ni yale ambayo inaweza kuja inyewezi zuiliwa, lakini biosecurity, hygiene na vaccination ukiwa hapo mambo itakuwa sawa kabisa. Yeah. Kuna hii ugonjwa ya unakuta ya kuku kwamba kuku anaendesha ama anatoa kinyesi yenye ni maji ama nyingine inapata ni yellow. Hii ni ugonjwa gani inauaga inaletwa na nini? Kuna hiyo ya maji na yellow na damu. Sasa hiyo ndio tunaongelea biosecurity and hygiene. Hygiene whereby ukiangalia hapa kwa nini yetu, ukiangalia hapa utaona ini drinker ambaye wanakunywa maji hapa. Ukiona chini hakuna hata maji hata moja. Sasa hiyo inaletwa kukula uchafu, then inaenda ku affect digestion system, then unapata wanahara maji ama damu, then that we call coccidiosis, of which inaleta high mortality rate. Kuku anaweza kufa kama 50% within the farm. Na nitakurudisha nyuma kiasi kuhusiana na ammonia. Hapa nasikia kwamba hata tumekaa na sisikio kuchoka kama ile kutoa chafya kwa sababu ya ile ammonia. Umefanya namna gani kuzuia ammonia? Ammonia kile tumefanya ni hygiene peke yake. Ammonia pia inaletwa na hiyo maji kumwagika kwenye kinyesi ama chakula iliyobaki kaanguka chini kwa hizo sawdust. So ikimwagika chini, hiyo maji ikimwagika inatoa hiyo harufu, na pia kuku wataenda waikule walete ile ugonjwa wa coccidiosis, watoe ile kinyesi ya red ambayo inaleta maafa kwa kuku. Maybe kuku wote washaanza kutaga. But unapata kuna rate ya kuku kadhaa, 2, 3, 4 hivi hawatagi. Ni nini hasa ufanya ile? Kuna wengine wako na mafuta mingi kwa mwili ambayo inafanya wakose kutaga, na pia kuna vile wengine walikuwa nakula chakula mingi kushinda wale wengine, na pia kuna wengine kuna hiyo shida kwa mwili yao, hawana ile nguvu ya kutoa mayai. To be specific, umeguzia mambo na chakula. Kuna chakula ambazo ni za hawa layers ambazo unaweza sema kwamba hii chakula ni mzuri sana kwa sababu ina manufaa kwa kuku wetu. Na sana nikizungumza hivyo nazungumzia wale ambao wataamua mimi nataka kuwa nikijitengenezea chakula niwe nikipatia kuku wangu. Chakula ya layers, kuna chakula ambayo inafaa ikuwe ya layers peke yake. We have layers feeds and we have growers, we have pellets. So ukimpea pellets utakuwa umeumiza kuku ama umejiumiza wewe kwa mfuko. Pellets itaongeza mafuta kwa mwili ya kuku na watanona. Pellets ni ya broilers, ukipea layers utakuwa umeharibu kabisa mayai, hautaiona vile inafaa kukua. Na pia mkulima kama anataka kutengeneza chakula, hiyo iko sawa, lakini after kutengeneza lazima upeleke kwa ipimwe, uangalie kama iko sawa na kuku. Good. Yeah. Kuna sababu haswa ya kuweka drinkers zikiwa yellow na red? Kuna sababu kufanya hivyo. Sababu unaona kama red and yellow ziko bright sana, kuku anaweza ona. So hiyo ndio inawasaidia ili mwingine aone hata akiwa mbali, ajue pale kuna chakula. Then unaona tujaweka kala moja. Kuku pia ni warevu, wakiona sasa hii ilikuwa chakula, amejua hapo ni chakula. Akikuja hii atajua ni ya maji. Hiyo kala peke yake anajua maji iko huku, chakula iko huku. Ndio maana tumeweka kola tofauti. Yeah. Kwa mwangaza, hawa kuku wanahitaji mwangaza wakati naona kwamba kuna stima na pia kuna hii dirisha ambazo mmefungua. Kuna zile nyingine nakuta wamewekea curtains. Hebu tueleze kuhusiana na hiyo. Okay, hiyo tunafanya
Kama saa hizi unaona kuna dirisha iko hapo, iko open, Yes. kuna mwangaza inaingia. Kifika saa 12 jioni tutawasha stima mpaka saa 3 usiku. Tena kifika saa 12 asubuhi tutawasha stima mpaka saa 2. Mwangaza inasaidia kuku ili wakule vizuri, alafu hiyo time ya kutaga ipate kama mayai imekuwa imetengenezeka vizuri. Ukiwakea giza kila saa hawatakula, wataenda kujificha kwa kona, na sasa ile time wakuli utapata production haitakuwa vizuri. So that's why also light we used to tunawachanganya kidogo. Tunawachanganya daytime iko long. So that production kama hii tunajua tu by saa 2 saa 3 usiku, saa 2 na saa 3 usiku tukizima light from saa 3 to saa 12 hizo hours. Yes. Wanajua hiyo ndio usiku. So from 6 to 8 in the morning tutakuwa tumecollect 80% ya mayai. Yeah. Very good. Kwa chumba moja ya kuku tunahitaji kama watu wangapi? Kama sasa hii tuambie inatoshana namna gani? Kuna kuku wangapi na inahitaji watu wangapi wa kufanyia kazi? Hapa tuko na kuku 2000 Yes. hapa ndani. So mtu kufanya kazi ama watu kufanya kazi inalingana. Kama ni kuweka, kama unaona hapa sisi hatuweki maji, ni chakula peke yake. Hakuna ile kuweka maji, hakuna kufagia kila siku. Ni mtu mmoja anaweza fanya kwa jumba moja hivi kama hapa. Very good. Yeah. How to gwetero uhoro wigie kuiria kithiini wa kiumba kimwe ari ici cia uguo ndi nguku 2000 no tukwamba gwikiria no tugicokereria ndi ngwiririe twi guku ni undu wa kindu gitagwo ino ni cukuru undu ungiuka na uthome undu ungirehe andu akua wira na moke mathome koguo tugicokereria andu mau ni mundu uko tukiaririria nigetha tumenye atiriri ehi wokari ni maundu mariku mangi ungithoma uitukira we gukorwo ukinyite guku tukaukia mutambo ucio tugicokereria tuko tukiaria maundu mangi mangi. Yes, gicunjĩ gĩkĩ no kũrogota tũrarogota matumbĩ. Nadhani yangu nimejaza tray zangu sasa. Yes, gũkũ nĩ matumbĩ tũrenderea gũkorwo tũkĩrogota na nĩtweke hana ũguo. Warĩkia kũrogota ũgathimithia haha na ũgakorwo wĩ sawa. Nimenotice ya kwamba kuna mayai zingine unapata ni kubwa kushinda zingine. Cost ni lini? Hiyo inalingana na kuku. Yes. Kuna kuku wengine wanataga double yolk. We call it double yolk. Hizo ziko na yolk mbili. Na kwa shamba hilo hatupendi sana juu kuku mwenye ametaga kama hiyo. Yes. Unapata kesho anataga hiyo siku nyingine. Anahesabu ile double yolk ni kama mayai mbili ya. Okay. Sasa hiyo hatupendi sana katika na wale kuku ambao unapata ya kwamba ametaga lakini yule kuku iko na damu unapata ya kwamba ni shell iko na damu, hiyo ni shida gani? Hiyo pia kunayo, inalingana size ya mayai ama mayai imetoka wakati ambayo time haikuwa imefaa kutoka. Yes. Na hiyo shida yake si shida kubwa sana. Yes. Yenye kuna shida nyingine ambayo hujaona, think utaiona ambayo shell yake inakaa kama kuna dot nini. Yes. Kama unaweza ona kama hii, ukiona shell yake vinakaa hiyo kali inamaanisha kuna huyo kuku amelack calcium. Yeah. Kwa kuku wakati tunasema ya kwamba production tunataka iende juu, lakini cost of production irudi chini. Ati pesa ambayo unatumia kulisha hawa kuku ama kufuga hawa kuku, tunataka mayai mingi lakini production pia tukue ili tuwe ndani ya biashara. Tutafanya namna gani? Kile ambacho inazafanya production ikuje high is just management and also by kuwapea chakula wakati ambao unaofaa. Utapata kama ina chakula production iko high na production unaweza kuwa na mayai pia. Sasa kitu ambayo inafanya revenue kuwe juu ni soko. Pia soko ni muhimu sana. Yes. Yeah. Sana naangalia wale ambao wanataka kuingia ndani ya ukulima kama huu. Tulisema kwamba tuko ndani ya shule na tunasoma. Tuelezee hapa egg static farm. Unafanya vipi kuhusiana na ukulima na haswa wakati tunazungumzia production, masomo mko vipi? Tunafanya masomo ama tunafunza watu weekly and which tunaifanya every Saturday. Sababu ni Saturday tunapata ndio wakati watu wako free, watu wanaweza kuja, wale wenye walikuwa kazini wanapata nafasi hiyo wakati. Yes. Then tunaifanya kwa kikundi ama kwa mtu mmoja
Apart from after training, we also advise people in issue of structure, feeds, even kuku wenyewe. Tuongele kuhusu X-layers. Yeah. Nyinyi wakati kuku kwamba wale mkulima ambao anasema X-layer. X-layer ni nini na ziko na market? Okay. X-layer ni kama sasa hawa kuku wetu ikifika next year December tutawaita X-layers. Okay. X-layers ni yule kuku ambaye alikuwa anataga kama hawa layers, sasa wameacha kutaga, wamefika mwisho wa kutaga. Sasa hao ndio X-layers na market ziko na kuna wenye wanahitaji tena wako sawa kwa kukula, wenye washaikula wenye wanaitumia wanasema wako sawa kushinda hata kuku wengine. Wako tu kama like improve kienyeji. Yes. Yeah. Kwa feeding hawa kuku wanakula mara ngapi kwa siku? Mimi kwa kile ambalo najua na naweza funza wakulima wangu na wazawaambia kuku wakulishe mara 2 kwa siku. Okay. Hiyo mara 2 kwa siku itawasaidia asubuhi na jioni, wakikula digestion will take place na hiyo itapata wakati ya kutengeneza mayai itakuja wakati ambao iko sawa. Tulinganishe deep litter na sasa hivi tunazungumzia caged. Yeah. Mbona mkaamua kufanya deep litter? Cages wengine wanaipenda, wengine wapendi, sababu kuku ambayo kama hawa huyu ukiweka kwa cage hata kuwa strong vile hawa kwa strong hivi. Cage watafanya kuku wanakuwa weak. Sasa ikifika wakati ya ile X-layers ulikuwa unasema hiyo kuku ikiuza haitakuwa kukulwa, haitakuwa sawa na kama hii. Free range inasaidia sana na pia kuku anakuwa sawa, mayai pia mayai yao inakuwa at least iko sawa juu kutembea kufanya exercise, kukula vitu wanakula hapo chini inafanya mayai kuna minerals na iko sawa kabisa. Sasa hii soko iko vipi ya mayai na sasa hii kama sasa hii tunaseme wananunua vipi? Sasa hii kwa soko kama hii sisi tunauzia wholesalers, kama tray moja kama hii inakuja 370 na wale wa kwa soko wanaweza uza bei tofauti. Lakini kwa sasa hii naweza sema sisi kwetu vile nilikwambia tulijipanga kwa mambo ya soko. Soko iko sawa. Hapa kwetu unaweza pata mayai inaweza kuwa inakosekana. Si ati hatuna mayai, tunatoa lakini soko iko kutushinda. Mayai inaenda sana. Yeah. Wow. Haya, tupatie namba za simu na pia wazo lako ama vile unaweza penda kuadvise wale wakulima wote. Si wakulima wa ng'ombe, wa kuku tu, hata wa ng'ombe, wa mbwa, wa farasi. Unaweza waadvise vipi kama umeangalia pale? Ukulima ni kitu ambayo iko sawa na kuna biashara mzuri kama ukulima. Lazima ukuwe discipline kwa hiyo biashara yako. Then also you have to risk. Kwa biashara lazima risk. Kwanza kwa kulima una risk but you aim the profit. Sasa hiyo naweza enzi wakulima wakuwe na record keeping. Sasa kukiwa na records ukikeep vizuri itakusaidia kudo analysis. You can communicate through TikTok. Also email, we have also our email. You can chat with us through the email, still Ecstatic Farm. And also we have a number, our WhatsApp number is 07 40 45 61 59. That's our WhatsApp number, or if you can even call us through that number and we will communicate. Yeah. Asante sana na tumeshukuru sana. Na kwa wale ambao mnafanya kazi na wao shukran sana, waambie shukran. Tumefurahia sana kutukaribisha hapa. Yeah, asante sana. Thank you very much. Au kuna tuariki ya kuthoma na githomo kiuma kega, mimi naenda nikikura gani? Hii. Sasa hii tray. Hii tukienda lazima uende na tray. Lazima uende na tray. Yetria kigima naenda ni tukiture kigima. Jo umetoka kwa shamba utasema umetoka kwa shamba, ulitoka kwa shamba kufanya nini? Umetoka na nini? Sasa nimetoka na tray. Shukran. Na niwe no tray mzima nienda mimi nikasikie Ecstatic Farm. Ecstatic Farm. Mayai yao ina taste namna gani? Masomo ni mzuri tumeweza kupokea kutoka wakati tuliingia na nditwerwo wega uri ungiota kurithia ngoko ciaku ciagire na cithakarĩo na cikorwo cikirekia matumbi. Hari kindu kimwe arikia ku insist ametuambia kwamba masomo githomo ni kindu gia bata muno. We ndukambiriria urimi utambite guka we ngirigire tondu ungihora ndenda kwambiriria wira wa milioni 10 no ndirenda kwambiriria itathomete. Wendo kuona hau ni ukugwa kigeranio ukaguku wambe ogena ka experience kanini ka muthenya mugima urihe ngiri icio igiri uthome ucoke kumenya na ona muke na kada ciaku cia wira muke muthome ndio wakati umeenda kuweka mistakes zenye walifanya usiende ukazifanya nigetha ukiwa ni ukurithia na njira ĩrĩa yagĩrĩire kiwa kile githomo kira twarite guthoma muthenya wa umuthi kuma guku
exotic farm ya uhoro wigi urithia wa nguku uria wagirire gukorwo gikwo njitagwo Kimiti wa Gitau tabarira ni mugambo wa murimi kuma guku matumbi ni mamaya na nitwarikia na riria riega sasa ulisema ni gani mzuri kabisa ile yenye ukiangalia hivi unaweza sema hii ni grade 1 ukikuja uangalie kala yes usiangalie size kala ndio muhimu kala ni muhimu so hii kala kama hiyo kala iko sawa kabisa sasa hii thank you very much rere view atondo yoboka na kiria mereti ngoma mbiririo haha nyabe ndie tamaiga na 1 baba kumya tamana nyabe ngwire ria marasa ngajiriria na riri tukwambiriria na riu atia inya ngobia yathi wekere hiyo kofia very good deda tamu sana. Woo!